Kwa Mwalimu Joel. Hapa nipo kwa Mwalimu Joel Mbrunya Sengerema, nimekuja kufuata bidhaa kama mnavyoona. Hawa ni kuku, tumanunua kwa bei kwa pai na tunakuja kusapoti GCV. Mimi nimetoka Mwanza na hapa nilipo nimekuja kuchukua mzigo wangu kama mnavyoona, na wengine wapo hapa wengi. Kwa hiyo hichi kitu sio cha uongo, ndugu zangu. Mimi nawashauri tu, kama ulikuwa unachelewa na umesahau kufanya hivyo vitu, endelea kumaini, mambo mazuri yanakuja. Januari tu kila kitu kitakuwa sawa, wote sisi tutakuwa mabilionea. Karibuni kwenye ulimwengu wa mabilionea wanapai. Hello Pioneer, karibuni sana tufanye butter trade. Kama nilivyotoa tangazo, ni tumefanya hapa na jamaa yangu katoka Mwanza. Kama mnavyomuona tayari anao kuku na tunaenda kufanya muamara kwa bei ya GCV. Karibuni sana. Unaweza kubonyeza hapo kakati. Hapa stop.